Mother wa Chipo. Mother wa Chipo. Mother wa Chipo. Chipo yako unapunguza size. Unafikiria tuoni. Chipo yako unaifinya sasa ni kama unajaribu kuwa kiroboto. Unafikiria tuoni. We are seeing. Kila saa ni kutuambia waru zimepanda bei. Ati sijui Nyandarua kuna nyesha. Mimi nimekuja kubai Chipo. Mvua ya Nyandarua inaingiliana wapi na tumbo yangu? Mama wa Chipo. Hapana. Tunajua unajaribu kulea watoto kwa sababu bwana naye ni nani? Alitoroka kama mwizi. Lakini hautaleta sasa stress kwa maisha yetu. Sisi tunataka tu Chipo madhe. Hatuna story mingi. This time round madhe wa Chipo ninakuombea kwa sababu saa zingine huenda sio Chipo inatuleta. Ako kaminisika tunavaa. Tukicheki tu hiyo mapaja. Tunachanganyikiwa kama sasa the day of Pentecost. Ndio maana siku ya leo mama wa Chipo nakuambia kwamba unaweza fikiri uko na makastoma, kumbe tanye zako ndio zinafanya tunakuja hapo. So kuwa na heshima. Chipo yako tunaipenda, ni tamu kama hadithi za Bunuwasi. Na ni hao mashasha, naomba na kuamini kwamba Pastor Nakos wewe siku moja wata subscribe channel yako YouTube. Jina langu ni Pastor Nakos, mpenzi mtazamaji. Amen, amen, amen.